Ujitambulishe na umehudhuria hii semina na ulichohudhuria na zingine nyingi tu. Niambie kwanza umeonaje tofauti ya hii semina na hizo zingine, lakini jitambulishe kwanza na unatoka wapi? Naitwa Salome Msaru. Natoka parokia ya Shangani West, mwenyekiti wa WAWATA wa parokia. Na mwenyekiti msaidizi wa parokia vile vile. Ndiyo. Semina ni nzuri. Yaani tu mimi kwanza niwapongeze sana kwa muda ambao ulikuwa mfupi, lakini mmeweza kupitia maeneo yaliyo ya muhimu mengi, hasa kule mlikoanza. Niseme tu kuwa mimi nimeguswa sana na ile sehemu ya kitubio. Nimeguswa na ile sehemu ya kitubio kwa sababu kadri ulivyokuwa unachambua jinsi ya kitubio, hatua mbalimbali zile za kupitia mpaka kusali, kabla ya hapo umeshakishapata dhambi zako na ukaenda kwenye kitubio na unabidi utimize malipizi. Nimevutiwa sana hilo na nimeona kama tunavyotubu tulio wengi tunaenda tu kwenye kitubio kama fashe. Kwa mfano wakati wa Pasaka kunakuwa na semina za moyo na nini, tunatubu, tunamaliza pale kwenye semina unaenda kutubu, lakini tulikuwa tumepanga tu foleni, tuko wengi. Kwa hiyo tunaenda yani, na unaweza mtu akawa anasema haraka haraka wenzake wengi wako nani. Kwa mfano kama mimi kwenye parokia yangu kitubio kile kiko hapo hapo tu nyuma ya benchi, mtu atashindwa kujieleza. Kumbe nimegundua kuwa tusiwe tunasubiri mpaka ile wakati ule watu wengi. Ukiona tu vipi padri hawezi kukataa kukuungamisha. Kwa hiyo ukaungame ukiwa umezitafuta dhambi kabisa na kila kitu kitakuwa sawa. Nashukuru sana mama, na kutakia utume mwema. Amina sana. Asante. Karibu.